Okay, mwele kubanga mungo benyo. Kanza salina sifu nile mtema hadi. Bobi Wine asimatusse amasasi ogwokutibwa. Oifanya mtuka yu kubange kubidua mipira ni jitula. Temples baba duwari wampala. Nangenda maso nukuno nyaka. Juki ya limwesti. Ja cha talaga. Okulabanga abamatiza bamwaka lu. Jo ya badene babi itungo. Era bacha talaga ebendo bendo lino. Elia westi. Nga aline mchala we bano nyako. Na hile lo, tibadde bilunji. Nakuzi nizibadde ziwiranga bili satu nga. Ali bulunji, akole mirimo cha bulunji. Na hati kati bizemu. Nungamia konero kongili. Bizemu. Yes, so. Ebi ali iwa. Awla ya gama, atayo msaji ya mfrowinga yomu. Ya shoti ni mipira. Na vamu na kwa niwa bodyguard zibabamu. Mungu watala vise bulunji. Hava finisi bandages ni. Bobaki ya linganya zibafunye. So, tuchibadde chirunji. Trust me. Simanyi chikende wa church, you know. Nezo mtuwasi ngo kwa sasa chitibo. Nunga matemudu mkalo ngo yonzi sendava. Taji kutunuza mne kukunia. So kati, omote ndamara kafumia sasa tawa mulonji. Chinyo gaba police to be honest. Sasa tumanya leo iligenda. Osodi wanika, mtu kajua do bakufugira ko. Nekuja mposition ilichuka. Nukula mani, siyo tangata wakina jinyo ni abandu. Saja samu sebu gendele. So, chituwa ite mudo chwa manyo respect. Mbo chitege ila. Ameka siya mirembe ni ukwasa natu wa ulije mundu. Mimu kuizuwa meka vye ina. Saja wa, agena msuna taba hizi kumina bata. Na mane yeta, tumetumuji wa chachi koze. So, gugula iwe mundu na ye polisi ya fivanga. Techa wama sasi chitibwa. Kwa kulembeza wa okuntiko. Chitege ila ni msebe ni miayombe vya okuika lakase vya aliho. Mbwe kudamu ati teji na chuo kao. Kwa hivyo hivyo ya kumini ngoto kikubwa masasi. So, simonyo mtu higi ya mistake sizo. Riba haji kupa, nika kuwa tade munda milu wangu. Yes. Haiba zemo chikula chechimu cha kupa masasi. Yes, so. Mtikati china dako, hija kuwa bata hivyo. Mtu hata higi ya mistake hii ya ba movie nyo. Oo, bawaizi wa chogea nisi na chogea kupolisi ya. Finingo mtu. Wino kige, watalewa hata higi ya kumsovizo. So, polisi hata higi ya kumfumia masasi mbi. Mimuda bantu ba fosanka umati ya famu mfa ndoje baloza ati yeyo. Ngembe ni yale kesi ni sevela o. Ifyo kufumi mundu. Ngeya twala ya sin. Yiche bale za kukula kalinya banga uyu position ni shooting ni mipira. Umuntu wa college o ingudu za fesin nungi nile kwa sinyi na bamwe binyanya. Akuwe mushinyoso uti ngoto musaji. So sijo bere chibi. So sisi bya twa mtu yenne wavuli jonga police kuba kumega ngene mundu. Ngenda kuvuga nayo. Nibate kuchilinga wasike bavuga buzi motoka zawe tusabuga na motoka ya polisi misindi. Tuzi nkubulira wasaje batendeke mwe che chindu. Simanyi bali mira kugama ati baso kuchika motoka mu maso ni wajamu tuge bagala. Na ni kushutinga cho kushutinga. Maybe bali zije bateke mukabi. Waje kukola chi. Kurekera au ninga risiti twaga afinga bana Uganda. Okay, ekole si nungi polisi jigenda maso nokubanga ekola okugumbulula na masasi. Ani wakwadubu ya kapi miza mtu kana hii sasa chintu chidala maadi nga kwa choge deko. Chitomanya anything can happen. Onzo kwa galo gamanti nyimiriza mtu ka atebila nebija. Tia gasi na imu mkoze sani wakwadubu mkoze so vina yeko Patrick amliati bali dawe na kurejo. Na hii ya gambi mwaka iba ajikubi. Yes, waya genzo kusimbulanga. Amuli ya tia demo chikomi ya chwe demo. Kwa hali injini ya nga kula mili mwote java kakana. Mare sene kuwa kale ndala mweru ya. Omwari wa yake ndende baise nukua kari ndaro mumiufu. Wajia watu yali njini yaka yukula mili moje na yeji ya ba. Alaya siize vuu. Buunga. Ya ba yi gembi yoku lembeze so. Na gama teli lugendo luwambu ngala freedom. Na kuwa insalesi zimweze ngendo ziliezi. Okuja ubu soso zimu bandu. Ni demokrasi ngini singo buwangu. Okay. Nolobu wafu buwangu. Yesi government nungi jawo buwangu. Katu wa sabini.